دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. أيني ملوميني mtini Allah mtukufu na mtume wake, na wala musimuache bwana mtume sallallahu alayhi wasallam mukaacha kufanya yale ambayo amekuamrisheni. Wa antum tasmauna, na hali ya kuwa nyinyi mnasikia kwamba hii ni amri ya mtume, haya ni mafundisho ya mtume, hii limeletwa na mtume, mnasikia alafu mukaacha nyinyi kutekeleza yale mafundisho aliyeyaleta Allah subhana na mtume wake. Wala musiwe kalladhina qalu sami'na, walosema tumesikia, wahum la yasma'un, na uhakika ni kwamba hawasikii, na dalili ni kwa kuwa wao hawatekelezi yale ambayo wameamrishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Faidika na mawaidha munawwa'atun tu'arifuna tuthaqqifuna hiwarun thumma afkarun haquwwatuna biwahdatina.